Karibu. Asante. Kulikoni tena? Kuna jambo sijaliweka sawa, kwa hiyo nimekuja ili niliweke sawa ndo niende. Ah, pole. Tamani nikufundishe kitu kwa njia ya mifano, ila naofia uwezo wako. Usijali ndugu. Mimi nimesha kuamini kwa asilimia nyingi sana. Ukizingatia yale yote unayoongea ndio yameshanitokea. Hivyo mimi bado ni mwanafunzi kwako. Na nakuahidi kuzingatia masomo yako. Sababu hata tangia ugomvi wa jana mimi na mke wangu umemfanya mpaka leo analala hospitali. Hongera sana. Watu wengi wanajua kwamba mwalimu ni yule mtu aliyesoma. Lakini mimi naamini mwalimu ni yule mtu aliyeelewa. Unajua watu wengi wanafeli sababu uwezo wao unaishia katika kuangalia. Kumbe haitakiwi hivyo. Inatakiwa uangalie kisha uone. Lakini ukishia kuangalia, alafu kaenda ukasimulia ulichokiangalia, basi jua utabishana na mtu aliyeona. Kweli hilo naongea. Kabla mapenzi hayajanoga, unatakiwa umwambie mke mpya kwamba mwanao ni muhimu sana kuliko yeye. Tena funguka kabla hajanoga. Maana ukichelewa kumkunja akiwa mbichi akikauka utamvunja. Bora tange nitukana majusi mengine yote ningemwelewa. Ananiambia mimi msungo mama. Kabla ya chipsi mayai na sausage kulikuwa na zama za utajando na unyago wa kweli. Kipindi hiko barua ya uchumba ilikuwa na masharti ya kulinda maadili. Pia tulicheza ngoma zetu za asili kwa adabu na kuabudu miti iliyosikiliza maombi yetu na kutii sauti zetu. Tulipoomba mvua zilinyesha na tulivuna huku tukifurahia. Hapa tulipofikia leo, uwezo tulionao ni kusoma kichwa cha habari. Sasa jiulize, tatizo ni uchumi wa wasomaji au tatizo habari yenyewe? Au wao watu wako busy sana kiasi kwamba hawana muda wa kumiliki gazeti? Acha kuiga mapenzi ya mtu, maana wengine wanaigiza. Wewe madebe, umejuaje tabia za msungo wakati wewe ni mwanaume? Yaani mwandishi wa kitabu hiki ana akili kuliko mhariri wa gazeti la juzi la udaku. Maana mwandishi wa kitabu hiki anaitwa Alvin Kapalao. Na kuanzia leo nitaanza kusoma vitabu vya Alvin Kapalao. Maana yake wahariri wa magazeti wameshapoteza ubora wa makaratasi yao. Pumbavu. Haiwezekani wewe mtu uvumilie ngumi akalipanga na longononi. Wewe si nako ujinga original. Na si kwamba kila kijana unayemuona ukadhani ana ushauri. Sasha. Kwa sababu unawezekana ukawa mkubwa kiumri lakini ukawa mtoto tu kibusara na hekima. Hii nchi kuna aina nne ya walemavu wa akili. Aina ya kwanza ni wale wanaovaa nguo zilizochanika kisha na kufanya fashion. Hawa ni walemavu wa akili. Aina ya pili, wanaotumia kivuli cha dini kwa kuhukumu wanyonge. Hawa pia ni walemavu wa akili. Aina ya tatu, wanaojuta baada ya kuzaa wakiwa na umri wa miaka 35. Wamesahau miaka yote ya nyuma walikuwa wanafanya starehe za kuboresha maumbo na miili yao. Hawa pia ni walemavu wa akili. Aina ya mwisho ni wale wanaoruhusu haki sawa wakati bado kwenye mabaa. Hiyo ni ladies and gentlemen. Sasa wewe unaruhusu haki sawa, alafu bado kwenye mabaa hujaenda kuifanya ile haki sawa ikawa sawa. Unakuta vio ladies and gentlemen. Hawa nao ni walemavu wa akili vile. Tunawasa kama wazungu kwamba walitufanya watumwa wakati sisi tunakashwa mauaji ya viumbe. Lakini hatujijui. Utakuta Mwafrika anamuua mnyama ili apate ngozi. Kisa anakatamini miti anajumlisha anapata ngoma inatoa mlio hiyo nyororo kabisa. Sasa kwa sababu yeye ni mlemavu wa akili anachukua jina la mzungu anaweka pale traditional music. Huyu naye anayesema sema maneno yani mlemavu wa akili. Tabia yako kanika tayaka nishakwambia ukome mbwa wewe. Unakula kweli. Unalala kweli. Wewe mwanaume shoga wewe kasoro kuingiliwa kinyume na maumbile tu. Yaani mimi natetea haki ya binti yangu. Alafu wewe unaniambia mimi naumwa. Ndio, kwa hiyo wewe ulitakamea nifanyeje wakati Anifa anisaliti? Yeye anakusaliti, nakusaliti ndio wewe unilidhishi. Na nikuishi na mwanaume ambaye nilidhishi baya nishina mtagaji tu. Unajua kuishi na mwanaume asiyekuwa na hela ni sawa sana kuishi na furniture zako nyumbani. Sasa hivi dunia ni ya mwendo kasi.
Maana utakuta kijana anaonesha jitihada katika kuacha history baada ya kutunza kumbukumbu. Wakati anasahau kabisa anatakiwa aache kumbukumbu. Unajua baba anayeacha history kwenye hii dunia, huyu tunamuita baba mpumbavu. Lakini vijana wa sasa sitaki kuwalaumu. Kwa sababu pengine wanashindwa kutofautisha kati ya history na kumbukumbu. Labda ngoja niweke sawa. Ukimuona mtu ambaye anaacha watoto, anaacha umiliki wa ardhi, anajenga nyumba kisha anaiacha duniani, huyu tunamuita baba shujaa ambaye ameacha kumbukumbu duniani. Lakini ukimuona mtu mbabe, ni mwizi mpaka anachoma moto. Anafanya ngono kiasi cha kwamba mpaka makahaba wanamsifu kwamba yeye ni mtaalamu wa kutumia kondom bila kuchanika. Yule ambaye ananunua gari kisha analiuza baada ya kwenda na wakati, huyu ni baba mpumbavu ambaye akifa anaacha history kwenye hii dunia. Sasa nakwambia kitu kimoja. Chunga usije ukawa baba mpumbavu. Unajua Watanzania tujifanye kwamba tumepiga hatua. Alafu tunakuwa na akili ya kuwafadhilisha sana wazungu. Ukimfikiria sana mzungu kwa kina unamwona kabisa kwamba mzungu hana uelewa. Akili zake ndogo, ana hela za kuchezea, ana michezo ya kushangaza. Wewe nadhani unautambua mchezo wa mieleka. Hapo ndo utaona kwamba wazungu hawana akili wala hawafikirii. Mchezo wa mieleka utamkuta mtu ana kichupi alafu anagombania mkanda. Yeye mkanda wa kazi gani kati yeye na boku? Kwa ujinga bwana. Mara nyingi nimezoea nikienda katika nyumba za watu wana kawaida ya kunifukuza na wengine kuthubutu kusema kwamba nitachafua nguo zao. Lakini wewe leo umenikaribisha? Makubwa. Kwa hiyo ulikuwa unasemaje rafiki? Ah, na hilo nashukuru pia. Ila kilichonileta hapa ni kitu kimoja. Nilikuja kumuuliza Anifa kama anakumbuka kile nilichomwambia. Sikiliza nikwambie wewe kaka, kama una mambo yako, fuata mambo yako, usifuate mambo ya mtu mwingine. Umenielewa? Itakugharimu na itakukosti. Oho. Kama utakuwa makini, utagundua kwamba Sultan Tamba ni mwandishi wa vitabu adhimu hapa nchini. Tena ukifuatilia kwa kina utagundua yeye ana umuhimu mkubwa kuliko mwalimu wa syllabus. Nakumbuka kuna siku nilisoma kitabu chake kinaitwa Taarifa ya Msiba. Ndani ya kitabu hiki amefundisha mengi sana. Tena kikubwa alichokupa na kilenga katika kitabu chake hiki, alikopa anawaambia watu kwamba wachafu wengi wana tabia ya kupanga usafi. Kwa hiyo alikuwa anamaanisha nini kwenye hicho kitabu cha Taarifa ya Msiba? Alikuwa na maana kwamba ngono haiwezi kumfanya mwanaume asimwache mwanamke hata kama huyo mwanamke awe fundi vipi. Mimi nikwambie kitu kimoja. Uzuri wa mwanamke unaweza ukampelekea mwanaume akathubutu kumuoa. Lakini tabia yake ndiye itakayemuamuru adumu kwa muda gani na huyu mwanamke kwenye ndoa hiyo. Kama utakubali kuolewa naye kisa pesa, usizani kwamba kupitia pesa zake anaweza akabadilika. Inaonekana ulikipenda sana hiyo kitabu. Kwa kuwa ilionyesha tabia ya aina ya wasichana, si ndio hivyo? Yeah. Maana unatakiwa uishi kwa kujifunza. Kwa hiyo unataka kutuambia kwamba pesa sio kila kitu katika maisha yetu. Hongera kwa kunielewa mapema. Unajua pesa yake haiwezi kuleta ukweli na maana halisi ya furaha ya maisha. Na uzuri pasipokuwa na tabia njema hauwezi ukapata mume bora. Sana sana unaweza ukapata boyfriend au ukawa unatembea na wanaume za watu. Kuna mambo mengine pesa haiwezi kununua. Kitu kama heshima, busara na upendo. Hivi vitu pesa haviwezi kununua. Anifa, kuwa mtamu kwenye tendo la ngono inaweza ikamfanya mwanaume alale na wewe usiku kucha, lakini asubuhi akaondoka zake. Lakini kuwa mtamu kwenye tendo la tabia unaweza kukamfanya mwanaume akuoe na adumu na wewe mpaka kufa. Mwabanga. Longa mkulu. Ikitokea siku samaki akaachwa na maji, hataweza kurudi paka maji yamfuate. Thank you.
yangu machache tu kwenu. Dondola, usimwamini sana mwanamke ambaye sio ndugu yako. Sababu wanawake wa leo wanaweza akakuunga mkono kwa lengo la kukuvunja mguu. Vile vile kwenye maisha haya, inawezekana siku ukajikuta uko ulingoni na mtu ambaye wewe ndiye ulimfundisha kukunja ngumi. Chanuo, kwanza usifute chozi lililoanguka isipokuwa angalia macho yako. Jifunze kupenda, kuheshimu ulichonacho kabla Mungu hajakufundisha kupenda ulichopoteza.